Hali ya mtafaruku na kizaza ilishuhudiwa katika eneo la Turkana leo hii baada ya wakazi kujitosa barabarani wakiandamana kupinga kupanda kwa gharama ya maisha, swala ambalo lilifanya maafisa wa polisi kuingilia kati ili kusuluhisha maandamano hayo. Hata hivyo, walipoona maafisa wale wa polisi, wenyeji hao wenye ghadhabu walianza kuimba wimbo wa taifa kama ishara ya kuitisha umoja kwamba maandamano yao si kuharibu mali ya umma bali tu ni kutaka kilio chao kisikizwe na serikali.